pole sana kwa wananchi wa Kangemi. Barabara tumejua imekuwa mbaya, wanabodaboda wanasema poleni, wanataksi wote wanasema poleni, ni hali ya kazi, lakini tumekuja sasa. Kura actually is a national function agency, and for some time will not be for them to come and rehabilitate roads or build new roads within the classification of roads as they are allowed. So earlier they did the Loresho and Loresho Crescent, and it remained that small bit that traverses through Kangemi. So we have been, there was a tug of war between the county government and the national government, the county government claiming that is their road. And it was stopped, because you remember last time when we were doing the other road that passes just there, they stopped it. So today we launched and through Kura, so it is going to be done, about a 3.8 kilometer that now will link with Loresho. Although we know they are going to remove that flyover, but I think we will have done the greater part of it. When they remove their flyover, they'll rebuild it, they'll connect it. So that is not a problem for us. My name is Kutakapu. I'm the contractors of this road in Bataria Muraba. Well, works are commencing today as we speak. Start by hard packing. Basically, there's repair. I mean, some sections, not all sections, but some sections are overlaid, they are good. Then we shall go by the scope. Some sections we shall do patchwork, some sections we do overlay. Also, drainage cleaning, we shall do the whole road. The road is 4.07 kilometers length, and the width is 7.2 meters. Well, we shall of course employ people from this area, as you have said. We shall be working closely with the Kenya Urban Roads Authority. That's the client. Also, we shall work closely with the constituents, the locals. All we can ask is just cooperation from the local people and support. We shall spend 1.5 months to complete the road. Kwa majina ninaitwa Peter Nyabuto na nimeishi hapa Kangemi from 1989. Hii Kangemi ilikuanga barabara zilikuwa ni msitu. Lakini wakati wa jimbo wa nyuni tangu waingie kwa hii kiti yake, Kangemi imeanza kuonekana na mwangaza. Oya, mimi ni Dr. Wanyonyi. Nashukuru mheshimiwa kwa kujenga hii barabara bana. Imekuwa ni shida sana. Kwanza wakati wa mvua. Wanyonyi wanakaa pia. Mheshimiwa Wanyonyi, tunakuomba tafadhali, mahali huko unakusikiza leo hii, hii barabara kama umevea hiyo subcontractor, harakisha hii barabara ndio mbio ienda haraka haraka. Pia sisi tuchenjoy na hii barabara, tusikie kujitiri kama wananchi wa Kangemi. Nimekaa Kangemi for 3 years na hii barabara ilikuwa mbaya, na si wengi ningia kwa barabara, hata magari yesi pita vizuri na pikipiki. Makastoma wanashindwa kupitia hii njia sababu wanaona hata wakinunua mzigo haiwezi toka sababu there is no means of transport, magari ipiti pikipiki. Lakini nashukuru mheshimiwa team kwa kuingililia na anatusaidia sasa, tutajua barabara ikitengenezwa biashara zetu zitakuwa open, makastoma wanaweza kuja wanunue vitu zetu, sababu wanaweza access pikipiki ama magari watoe mpaka kwa highway. Mimi naitwa Kurecha Adam, mimi mkaaji wa Kangemi. Tunafanya business ya kuuza vitenge, leso, kikoi. Sisi tunaomba mheshimiwa tutengenezee barabara ndio tupate mahali ya kuuzia manguo, na tumeshukuru sana kuona leo mheshimiwa atutengenezee barabara. Tumeshukuru sana. Kwa majina naitwa Amos Brighton, ama najulikana kama pastor katika stage ya Moradha Road. Mimi ninafanya kazi cooperate from
hapa Murada Road to Kawangware. Lakini kile ambacho kimekuwa kinatushangaza of late, barabara imekuwa mbaya kabisa, iko inatengenezwa na wale walikuwa mamlakani ama katika uongozi. Lakini nimependa kitu kimoja kutoka kwa mheshimiwa timu wa Nyonyi, alitengeza barabara ya Waruku. Walipotaka kutengenezea barabara ya Murada Road, wale viongozi wengine wakakataa. Lakini for now, vile ameingia hivi, leo amekuja kulonji barabara ya Murada Road, I believe, for the next 24 hours, if I'm not wrong, hii barabara itakuwa sawa kabisa. Bottles zitaisha, kuanguka na customers kutafika mwisho, na hata tutawafikisha wakiwa salama.